Kwenye mkao ulioandaliwa kutathmini hatua zilizopigwa katika zoezi la usajili wa wapiga kura linaloendelea kote nchini, meneja wa tume ya IEBC eneo la Trans Nzoia Lazarus Chebii amesema wamebaini licha vijana wengi kuhitimu umri wa miaka 18 hawana vitambulisho vya kitaifa. Our target is 78,026. So far we've done over 7,000 registered voters. Vijana wana vitambulisho, tumeambiwa ya kwamba hawajachukua vitambulisho mingi bado ziko kwa register of persons, na tunahimiza ya kwamba wachukue hizo hizo vitambulisho, na tunataka kuhimiza ya kwamba hatutaki ile last minute rush. Hali ambayo kamishna wa kaunti ya Trans Nzoia Sam Ojwang amesema wanalenga kuwatumia maafisa wa utawala kusambaza vitambulisho kwa wahusika. Ile mikakati ambayo tumeweka kufikia kupeleka hizi vitambulisho kwa zifikie wananchi ni kupitia administrators wetu, chiefs and assistant chiefs, ili kule mashinani na paka kwa villages waweze kutafuta hao wananchi wenyewe katika hizo vijiji vyao, na wananchi wenyewe waweze kuelezewa ya kwamba wachukue vitambulisho vyao. Kufikia sasa tume hiyo imeweza kuwasajili wapiga kura 7448 katika kaunti ya Trans Nzoia, hiyo ikiwa 9.55% ya idadi wanayolenga kusajili ya wapiga kura 78,026. Hapa viongozi wakiitaka tume ya IEBC kukumbatia mpango tamba wa usajili wa wapiga kura ili kuafiki malengo yake. Apart from kutembea kwa zile polling stations ama centers zenye tumetenga, ni mzuri pia tutarget madugu zetu, madada zetu siku ya soko, for example kule Sibanga on a Friday, at the same time even on a weekends tujaribu tuone kama itawezekana kwa makanisa tusaidiane, tutembee tupate watu wetu hapo, at least tukue na namba mzuri yenye tuwezesha sisi kuonekana tuko kwa nafasi ya kupata kiongozi mzuri. Aidha wametoa changamoto kwa maafisa wa utawala wakiwemo wazee wa mtana nyumba 10 kushirikiana na tume hiyo kufanikisha zoezi hilo. Mimi naonelea kupitia kwa wazee wetu wa mtaa na the area chief watembee wakimobilize, wakishaona the quorum iko sawa, the IEBC wa chip in wa coordinate, at least tupate namba mzuri yenye inaweza kutusaidia when it has gone to that registration. Eneo bunge la Chirangani linaongoza kwa usajili wa wapiga kura kwa kuandikisha kura 1739 na kufuatwa kwa karibu na eneo bunge la Kiminini kwa kuandikisha kura 1582. Saboti kifungo kurasa wa tatu bora kwa kuandikisha kura 1492. Kwanza ikishikilia nambari 4 kwa kuandikisha kura 1440. Nayo Endebesi kifunga ukurasa huo kwa kuandikisha kura 1196. Bonfas Barasa, TV47, gatuzi la Trans Nzoia.